Bila uoga wote. Lakini mkipata habari mtu ambao mambo yake haieleweki, piga ripoti mara moja tuwashughulikie hao watu. Sawa sawa. Usifiche fiche ya mtu wala ukukogopa. Njoo sema ikiwani umeona, tutaenda huko tupambane na wao. Wao kazi yao ni kunyemelea nyemelea watu wamelala usiku ndio wanachoma nyumba. Au mama amelala na nyumba hiyo watuambie ni kionja gani wataka tukutane na wao, tutaenda tukutane na wao. Kwamba hii Kenya iko imara. Kenya ni nchi ambayo ya kuheshimika, na tutakubali kamwe watu kuja kucheza na usalama wetu. Wakijileta wajue tunatwanga, hatuwezi kuwacha hivi hivi, na hawezi kutuua sote kwa pamoja, wanaweza? Hawezi Mungu. So hatutaogopa na tutaishi kama vile tunaishi kila siku. Everyday life is bigger than our watu. Tutatafuta riziki zetu, tutasomesha watoto wetu na tutaendelea kuishi. Hao si hatupangwi.